Oh, haleluya, haleluya. Karibu tena kwa somo letu la 49. Tunazidi kuchambua kuhusu mnaziri wa Mungu ambaye aliangushwa na ukahaba. Tuangalie vile alivyoingia katika vifungo kwa sababu ya uasherati. Jana tukaona kwamba nyuma ya kahaba kuna mapepo zinakuvizia ili zikuweke katika vifungo. Tukaona kwamba nyuma ya Delila kulikuwa maagent wanaojipanga kumshika Samsoni. Wanasema huyu anajiita mnaziri wa Mungu, tena ametusumbua kwa huduma yake. Kwa hivi kama amepatikana ameingia kwa kahaba, tutamshikia hapo, tumweke kwa vifungo na tumutese. Kwa hivi Delila akafanya hiyo kazi ya kumubembeleza naziri wa Mungu, naye akatoboa siri, na kwa kutoboa siri hiyo wakamshika. Hapo ndio tuliachia jana. Wacha sasa tuone vile mambo iliendelea kwa mstari wa 18, Waamuzi 16:18. Wakati Delila alipoona ya kama amekwisha kumwambia yote yaliyo moyoni mwake, akatuma akaita wakubwa wa Wafilistini, akasema, ni wale maagenti sasa, pandeni mara hii moja tu, kwa maana amekwisha kuniambia ya siri yote iliyo moyoni mwake. Basi Wafilistini wakapanda kwake, wakaleta mali mkononi mwa huyo kahaba, yaani wakamupa zawadi, amefanya kazi. 19. Naye alimufanyiza kulala juu ya magoti yake, akaita mutu, akanyoa nywele 7 vya nywele, vipande 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumotesa, nguvu yake ikamwacha. Unaona sasa, anabembelezwa kwa magoti ya kahaba. Alishaingia box na akatoboa siri ya nguvu zake, na kahaba akafanya kazi, akaita watu, wakanyoa naziri wa Mungu. Watumishi, usitoboe siri kwa kahaba, utanyolewa. Akanyolewa. Na Biblia inasema akaanza kumutesa na nguvu zake zikamuishia. Kwa hivi kwa hivi wacha niendelee na usomi. Naye akamwambia Wafilistini, ni juu yako Samsoni. Akaamka toka usingizi, akasema, nitatoka kama mara nyingine kwa kujinyosha. Naye hakujua ya kama Bwana amekwisha kumwacha. Lakini Wafilistini wakamkamata, wakamuondolea macho yake, wakamshinda, wakamshusha hata Gaza, wakamufunga kwa minyororo ya shaba, naye alisaga
ndani ya nyumba ya wafungwa, lakini nywele za kichwa chake zilianza kuota tena nyuma ya kunyolewa. Sikia mpendwa, huyu aliwekwa kwa magoti ya kahaba, akabembelezwa, akapatiwa maneno matamu, akachokozwa hadi kufa, na akatoboa siri, akanyolewa, nguvu zikamwacha. Kahaba kaita maadui, akasema njoni, ndio huyu, nimeshafanya kazi. Akasema nitasimama tena kama mara nyingine ili niharibu na kuua wadui. Aliposimama, nguvu zikawa zimeshamwacha, na hakujua kwamba Mungu alishamwacha. Kumbe kwa ajili ya ukahaba nguvu zinakuishia, unakuwa kama mtu wa kawaida. Namba 2, Mungu anakuacha kabisa, anakuacha. Namba 3, maadui wanakushika. Namba 4, wanakutoboa macho, kifungo ya macho. Wamekufanya kipofu, wametoboa macho ya Naziri, wakamuweka kwa vifungo, wakamutupa ndani ya kifungo. Biblia inasema alikuwa na saga ndani ya kifungo. Sikia, huko akiwa katika kuteswa sababu ya dhambi ya uasherati. Ndio maana Biblia inatuonya, kimbia uzinifu na uasherati. Hapo watu wanatobolewa macho, wanangolewa macho. Hapo watu wananyolewa, nguvu zinakwisha, utumishi inakwisha. Mungu atusaidie kabisa, watumishi wa Mungu. Kuna jambo lingine hapa chini. Halafu wakubwa wa Filistini wakajikusanya kwa kutoa sadaka kubwa kwa Dagoni mungu wao, na kwa furaha, maana wanasema, Mungu wetu ametoa Samsoni adui yetu mkononi mwetu. Sasa wanatoa sadaka, wanafanya ibada ya kushukuru mungu wao Dagoni. Unaona sasa, mapepo wanashangilia vile wameangusha mtu wa Mungu. Wakati watu walipomwona, wakasifu mungu wao, maana wakasema, Mungu wetu amekwisha kutoa adui zetu mkononi mwetu, adui yetu na muharibifu wa nchi yetu, aliyeua wengi kati yetu. Na ilikuwa wakati mioyo yao ilipofurahi, wakasema, iteni Samsoni atufanyie michezo. Wakaita Samsoni toka nyumba ya wafungwa, akacheza mbele yao, wakamusimamisha katikati ya nguzo. Samsoni akamwambia kijana aliye mshika mkono, uniache niguse nguzo zinazobeba nyumba nipate kuzitegemea. Unaona sasa, nyumba ikajaa na wanaume na wanawake, na wakubwa wote wa Filistini walikuwa pale, na juu ya dari walikuwa wanaume na wanawake kama 3,000 waliotazama wakati Samsoni alipocheza. Mnaziri wa Mungu aliyeua simba anaangushwa na kahaba, akawekwa kwa vifungo na mateso na machozi, macho imengolewa.
ndio huyu anatafuta kwa kutegemea, hana tegemeo tena. Mungu alishamwacha, hakuna tegemeo tena. Biblia inasema maadui wanaita Goliati, wanaita Samsoni, please, wanaita Samsoni aliyekuwa mnaziri wa Mungu akuje acheze ndombolo mbele ya Mungu Dagoni. Ni madharau gani wewe uliyekuwa na nguvu na upako unaangushwa na ukahaba na uzinifu, unaanza zihakiwa na madui? Cheza ndombolo, Mungu wako ni wapi? Sasa cheza. Anacheza mbele ya watu 3,000, anacheza mbele ya Mungu asiyejulikana, Mungu Dagoni. Watumishi wa Mungu, kimbia uzinifu, kimbia kabisa. Na hizi vyumba munaweka kwa maofisi ni za nini? Jamani, tujiepushe. Hizi maofisi zimefanya mambo makubwa. Uzinifu inaangusha wengi, na mpaka alifika mahali pale akafariki katika hali ile, akiwa anacheza mbele ya Dagoni, anacheza ndombolo, aliyekuwa na upako wa kimungu. Kwa hivi mpendwa, kuna wengi wameanguka, na najua bishop moja katika mji wa Butembo pale Katwa aliharibu ndoa za watu. Ninajua ndoa 2 ambazo aliziangusha. Alikuwa amefanya wamama hawa kuwa masekretari wake ndani ya dini kubwa pale Katwa. Kumbi analala na hawa wamama kwa ofisi, na ndoa za hawa wamama ziliisha kabisa. Lakini naye Mungu anayelipisha kisasi. Ilifika mahali mke wake naye akasema enough is enough, hata mimi naachana na wewe. Kwanza mara mingi umetaka kunisacrifice. Na mama kamuacha kabisa, na akaenda fanya zake. Ndoa ikaisha. We bishop, ulimaliza ndoa za watu, na yako imeisha, kwa sababu kile unachopanda utavuna. Fanyia mwenzako kile ambacho unataka ufanyiwe. Kisasi alilipa. Na ni dini kubwa pale Butembo, naijua vizuri sana hiyo dini, na huyu mtu namjua vizuri sana. Kwanza nilimhubiri akakataa. Mungu alikuwa amenituma kwake nikamhubiri Injili saa 4 ya usiku, akakataa kuokoka. Ndoa yake ikaisha, mke akaenda zake. Alikufa akiwa bachelor, yaani alikufa celibatere, kwa sababu aliharibu ndoa za watu, na yake ikaharibika, na akakufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Watumishi, kimbieni uzini. Mtumishi wako Abraham Pardon Kakule. Tumeona mengi na mashuhuda ni mengi. From Nairobi, Kenya. Mungu akubariki, tunazidi kuendelea. Kimbia uzinifu. Kuna mashuhuda mengi nitakupa leo.